Tunapozungumzia Pasaka, Pasaka asili yake imetokea kwenye lugha ya Kiebrania ambayo neno lake linasema ni Pesach. Pesach. Pesach maana yake ni Passover kwa Kiingereza. Na Passover kwa Kiswahili ni pita juu ya, ambapo tunakumbuka ukombozi wa wana wa Israeli wakiwa wako katika nchi ya Misri, katika eneo lao la Gosheni. Waliambiwa wachinje mwana kondoo, ili damu ile ya mwana kondoo ikisha tolewa pale inahifadhiwa na kupakwa kwenye miimo ya milango na vizingiti vya milango. Hivyo wakawa wameweka kama jinsi ambavyo Musa aliwaamuru. Na usiku ulipofika, ndipo malaika ambaye ni mtoa roho akawa anapita juu ya zile nyumba zilizokuwa na damu, na alipoona damu hakufanya mauaji yoyote yale. Lakini ambapo hapakuwa na damu, vifo vya mzaliwa wa kwanza wa binadamu, lakini pia mzaliwa wa kwanza wa mnyama aliweza kwa usiku ule. Ndio maana Waisraeli wakasema Passover, maana yake ilipita juu ya. Tunaifananisha na mwandishi mmoja wa kitabu ambacho kinaitwa ni Passed Like a Shadow, najozungumzia binti mmoja anaitwa Abuk. Na Abuk yeye katika familia yake ugonjwa ambao ni mkubwa pandemic disease, yani ukimwi, uliua wana familia wote, akabaki yeye peke yake. Ndio maana hata kitabu akakiandika, mwandishi wake anaitwa Bernard Maparara, alipokiandika akasema ni Passed Like a Shadow, kwa ilipita kama kivuli. Na ndio tunaweza kufananisha na Pasaka. Kwa Pasaka ni pita juu ya, na hata kwa Kigiriki tunasema ni Pasak. Sasa Pasak imetoholewa kutoka kwenye lugha ya Kiebrania na kuja kwenye lugha ya Kigiriki ambayo ni Pasak. Na Pasak imetoholewa pia kwenda kwenye lugha ya Kiingereza ambayo tunaita ni Passover. Passover. Kwa hiyo kwa Kiingereza neno zuri Pasaka ni Passover, sio Easter. Easter ni neno ambalo lina asili na maana tofauti kabisa na Pasaka, kwa sababu Easter ni sikukuu ambayo malkia mmoja aliyekuwa anaitwa Ostra alikuwa anasherekea sikukuu ya masika. Kwa hiyo haina maana kabisa na uhusiano na sikukuu ya Pasaka. Ile ni sikukuu ya masika. Kwa hiyo tujifunze vizuri, na Pasaka kama Pasaka inabaki kuwa Passover kwa Kiingereza, sio Easter. Asanteni, mbarikiweni.